kwanza alikuwa mama, ndiye akakuja sasa na bwana yake. Vile alikuja sasa wanakuja wakinibaia kasukali, naona ni kama wasamaria mwema, watu wazuri. Siku moja ndiye aliniambia watoto wako, nikamwambia waambie wakuje ni watume. Si ndiye alinielezea, aliambiwa aenda aonyesho mahali watu wanauliangwa. Huko Mpangathi kwa forest, imagine. Na unajua bado juana hiyo nini, anaona ni mtu mkubwa sasa, anaweza hawezi mpeleka mahali mbaya, akiwa na hiyo mawazo. Sasa mtoto akafuata kufika huko, nikamuuliza uliona hao watu wameuliwa? Hapana, ni nini? Hatukuona mtu. Alafu ni nini litendeka? Sasa unajua mpaka uakiti ukiwa mkali, sasa ujui chenye kimetendeka. Akaniambia venye tulifika huko alirusha mkono hivi, akanitoa nguo, akanirevu. Baadaye result venye silitoka ni jambo la kuhuzunisha. Nikapata sio mara ya kwanza, sasa tuko late. Hakuna dawa mtoto anaweza pewa. Nikaambiwa mimba haiwezi zuilika. Ugonjwa haiwezi zuilika, tukae baada ya 3 months. Ndio sasa wapime wajue hali ya mtoto. Vile alijua sasa niko na B3 kila kitu, akaanza vitisho. Umepeleka huko, huyu mtoto akiuliwa, hakuna evidence, sijui nini, una pesa utaweza. Jameni, sasa naambiwa na watu wenye anaambia huko nje. Hai, niliambiwa tu alipelekwa Inda, Lumande huko. Na nikiuliza hakuna mtu ananiambia kunaendelea aje. Inamuuma kabisa juu hata kuna wakati nilifuata ameandika kabarua kidogo hivi. Ameandikia rafiki yake, anamwambia hii dunia ni mbaya na kuishi usiwe na marafiki wengi. Na yeye hakujua kama nilifuata, alikuwa ameandika mahali. Yani niliishi, yani nililia tu, nikauliza ukiona mtoto anaongea kitu, yani ameandika tu amekumbuka rafiki yake. Hii jambo haikumfurahisha kabisa. Love that you show me, yes that I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny. What's up everybody, this is Director Samaritan 254 na kama kawa hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Now today tuko na mama ambaye anajulikana kama Mweni. Unajua Mweni ama Mwende? Mweni. Her name is Mweni and tuko huku maeneo yanajulikana kama Matomoko. Matomoko is in around these areas of Rongai. Na tumekuja sababu huu mama ambaye tuko naye hapa ni mama ambaye akona story ambayo utaisikiza wewe mwenyewe iweze kukushtua, because aliruka kutoka juu wakati kwake kulikuwa kuna. She is the one with the story. She will be narrating the story to us. So guys, stay tuned, watch this story from the start of the story until the end. Habari mama? Mzuri sana. Unaendeleaje? Unaendelea tu vizuri. Okay. Hapa kwa Eastern TV tunapendanga watu wanaongea kwa sauti kidogo wakati unatuelezea story yako. Najua story yako ni ya kushtua sana, na story yenye huzuni sana. Lakini hapa tumekupatia chance uweze kuongea, uweze kufunguka kwa mambo ambayo umekuwa ukipitia, uweze kufunguka kama ni mambo ya siri, mambo ya aibu, funguka, ongea. Ndio sababu tunasemanga the more you talk, the more you heal. Ama ukiongea ndio unapona moyo wako. Ni sawa? So karibu sana. Weza kutuambia story yako ilianzia wapi? Mweni ni nani? Kwa majina naitwa Christine Mweni kutoka Kitui. Nilikuja Nairobi nikakuwa mtu wa kwaso. Sasa nilikuwa napika chakula nikiuza kwa mjengo. Sasa siku moja nikiwa natoka kazi, nikafika kwa nyumba, sikupata stima kwa nyumba. Nikasema wacha nijiwekelee kidogo. Sasa funde nilistuliwa tu na moto. Nyumba zilikuwa zimewaka. Sasa hiyo moto sikujua imesababishwa na nini. Baadaye ndio nilijua ni gasi na stima. Mimi nikiwa juu venye najaribu vile naweza jihepa juu, hata stairs zilikuwa na moto. Sasa hapo ndio ni watu waliniambia jirushe, yani jambo yenye sijawahi jaribu juu ilikuwa juu sana. Sasa nikajaribu kuruka, hiyo mguu ikaisha, hata picha zenyewe niko nazo. Sasa hii mguu vile iliisha. Wasamaria mwema wakanibeba wakanipeleka jamii.
Kufika jamii venye walitoa picha wakasema 200,000 waeke chuma. Sasa ikawa hakuna juu nilikuwa nimechomekewa kila kitu, hata pesa ya biashara yenye nilikuwa nayo ilichomekea ndani. Si ndio sasa ni wakani transfer Kenyatta. Vile nilifika Kenyatta, by then walinisaidia juu hapo kwa casualty mpaka uwe na pe. Sasa marafiki ndio walikuwa anajaribu tu, mwenye anasikia hiyo story anatuma ndio nifokelewa sasa nipelekwe kwa ward. Hii mguu hapa hivi mnaona ndivu yake ilikuwa 1.5 cm. Vile mfupa ilikuwa imetokea. Ndio sasa kulikuwa na shida ya oxygen. Sikupelekwa theater. Wakasema wanifunge kwanza, tungojee sasa ni wakati wa COVID. Nilikaa Kenyatta 40 days. Nikingojea, lakini walikuwa wanapiga picha wanaangalia tu. Ndio sasa wakanipea hii discharge. Wakasema hii mifupa inaweza shikana. Inaweza shikana yenyewe. Kutoka ilikuwa ngumu, juu nilikuwa nadaiwa 84,000. But kukatokea watu tu wa Samaria mwema. Wakakilia hiyo bili ndio nikatoka. Sasa nimetoka sijui naenda wapi, sina mwanzo wala mwisho. Nilichukuliwa tu nikawekwa kwa rafiki yangu mmoja tu hapo nyumba yake. Maisha ilikuwa ngumu sana. Wale walikuchukua ni kina nani? Imagine nilichukuliwa tu na rafiki. Ndiye alinitoa tu. Juu niliona kukaa huku ni maisha ngumu sana. Huoni watoto, uko peke yako, huna mtu wa kwenyu. Sasa nikaona ni heri nitoke, nikuje nikae mahali naweza onekana na watu. Hii wakati yote yenye uko hospitalini, mambo yakiendelea hivi, watoto wako wapi? Watoto walikuwa nyumbani na shosho yao, yani walikuwa wamefunga shule. Sasa ndio walikuwa huko nyumbani. Mwenye nilikuwa naye ni kijana mkubwa sasa. Hata yeye alijaribu kuhangaika sana mahali pa kukaa. Alikuwa akienda kama ni kwa jirani akikaa siku 2, naambiwa tafuta usingizi mahali pengine. Sasa ndio sikuwa naelewa ni nini na unajua hii ni Nairobi, kusema ukweli huwezi kaa na mtoto wa wenyewe juu budget iko juu. Utampea chakula leo, kesho uone aende mahali pengine. Sasa hapo ndio nilikuja nikaona ni heri tu nikae na mtoto wangu. By then ndiye alikuwa ananibebea choo, imagine, jambo la kustua. Ananiinua hivi, anarudi. Na ni mtoto wa miaka ngapi? Imagine ako na 18 years. Ni kijana, imagine. Anaona uji ya mama, imagine. Juu sikuweza, vile nilikuwa nafikiria ati nikikuja ndio nitakuwa na marafiki. Marafiki walitoroka juu ya shida. Sasa nikawa ni mimi na mtoto wangu. Sasa mwenye anakuja, tuseme anakuja leo na kaunga anakupea, kesho yake hawezi rudi, ameenda tu hivyo. Tukang'ang'ana na hiyo maisha, tukang'ang'ana. Ikafika Disemba. Sasa Disemba, juu watoto walikuwa tayari wako nyumbani hawaendi shule. Wakasema wanataka kuona mama yao. Nikasema tu wapandishwe ngali wakuje. Watoto vile walikuja sasa ikawa yani ngumu imeingia zaidi kabisa. Chakula ni shida. Vile walitoka huko kurudi pesa hakuna. Ndio nikaenda kwa chief. Nikamuuliza, jameni, watoto wako kwa nyumba, sasa nitafanyaje? Nilitembea tu na hii nyingine imeharibika. Ndiye akawaandikia barua akawaingiza hapo Ngatarongai. Sasa kufika huko hawakuwa na uniform, walikuwa wamevaa tu nguo za nyumbani. Mpaka hata mwalimu anauliza, sasa wamevaa kama wanaenda soko, mimi sitakubali. Nikamwambia Mungu atasaidia, watavaa kama wengine. Kurudi kuelezea jirani mwingine alikuwa hapo ndiye aliwasaidia uniform. Lakini zimeishaisha, huyu mdogo yake ni mfupi kabisa. Huyu mwingine ni refu but imeisha. Ukiona tu ameshona na shindano. Nikasema ni sawa, huyo ndio Mungu tunaombanga. Watoto wakazidi, hata saa hii vile wanaenda shule hawana vitabu za kutosha. Juu pesa hakuna, siwezi fanya kazi mahali. Mpaka nitegemee mwenye atanipea, nikikosa ni hivyo. Tena huyu mwingine ako secondary. Saa hii ako form 4.
last year alisoma na hiyo shida. Juu hata alikuwa amefukuzwa juu ya school fees. Sasa nikaletewa hiyo bili 48,700. Hiyo ni ya last year. Alafu kuna hii sasa. Sasa nikaambia mwalimu acha tu mtoto asome, pesa utafutwa. Uzuri alinisikiza. Sasa ndiye ikakuwa ni shida. Kukaa hivi kama unafonea, shida ndiyo hiyo. Kukatokea jirani akajifanya anasaidia, ni kama akakuwa mzuri, yani ako social sana na watoto. Sikuamini kama anaweza fanya kitendo yenye ieleweki kama hiyo. Huyo mwenye alijitokeza alikuwa mwanaume, alikuwa ama alikuwa mwanamke? Kwanza alikuwa mama, ndiye akakuja sasa na bwana yake. Vile alikuja sasa wanakuja wakinibaia kasukali, naona ni kama wasamaria mwema, watu wazuri. Siku moja ndiye aliniambia watoto wako, nikamwambia waambie wakuje ni watume. Nikamwambia simu naitwa na fulani. Sitamsema jina. Sasa ni nani alikwambia hiyo wakati? Ni bibi ama ni bwana? Ni bwana ndiye aliniuliza mambo ya watoto. Akaniambia kuja ni watume kidogo. Nikamwambia mmeitwa. Watoto wakaenda. Ilikuwa mwendo wa 3:30 hapo hivi. Sasa vile niliwaambia waende. Si nikakaa. Nikashindwa kwani hawa watoto wako wapi? Kuangalia nje napata ule mdogo ndiye yako sasa. Unajua mpaka ujifurute uone hawa watoto kwani walitumwa wapi? Napata huyu mdogo ndiye yako. Nikamuuliza kwani yako wapi? Wameenda hivi. Sasa nikauliza wameenda hivi wapi? Sasa ndio nilianza kujiishi na kushuku kwani ni nini? Kwani ni nini? Sasa najiuliza maswali mingi. Kitambo ifike saa 7 hapo hivi. Bibi ndiye alikuja. Penye alikuja, alipata sina furaha. Jambo la kwanza nilimuuliza muliita mtoto mtume wapi shwali na mnaona sijiwezi, ndiye ananisaidia kwa nyumba. Alisema yeye hakuenda mahali na mtoto. Nikamuuliza sini bwana yako? Bibi akanyamaza. Nikamwambia usiseme mambo mingi na mtoto. Si uliniambia bwana yako ni mzuri. Alitoka tu akaenda. Vile alitoka akaenda mtoto akakuja. Kukuja nikamuuliza kwani unatoka wapi na unajua saa 7 imefika? Huyu mdogo anafaa apikiwe chakula. Si ndiye alinielezea, aliambiwa aenda aonyeshwe mahali watu wanauliangwa. Huko Mbagathi kwa forest, imagine. Na unajua bado juana hiyo nini, anaona ni mtu mkubwa sasa anaweza hawezi mpeleka mahali mbaya akiwa na hiyo mawazo. Sasa mtoto akafuata kufika huko nikamuuliza uliona hao watu wameuliwa? Hapana, ni nini? Hatukuona mtu. Alafu ni nini ilitendeka? Sasa unajua mpaka uakiti ukiwa mkali sasa ujui chenye kimetendeka. Akaniambia venye tulifika huko alirusha mkono hivi akanitoa nguo akanirevu. Haki nakwambia nililia yangu yote. Juu sikuona kama ni jambo la kawaida. Tena mzee mkubwa kama huyo kwa mtoto, imagine. Hapo ndio niliita bibi yake. Nikamwambia kuja usikize chenye mtoto anasema. Venye alisikiza aliniambia sasa tutafanya aje? Na huyu mtu kwao wako na pesa, uko mguu imefunjika, tutaanza wapi tumalizie wapi? Hiyo ni bibi yake. Sasa bibi ndiye aliniuliza hivyo. Mimi nikalia tu na uchungu, nauliza kweli kabisa, badala kumbe walikuwa wanajifanya wananisaidia, kumbe wananimaliza. Kwa vile nilitoka, watu waliniambia twende wapi? Nyutu. Sikujua mtu anaanzanga wapi. Twende police station. Kufika huko ndio nikapewa hii ombi. Hii ndio nilipewa sasa ya polisi. Nikifikiria mambo inaisha, nikatumwa kwa Chundweni Jenda. Kufika huko wakanituma na 𝐏𝐕. Jameni nililia mpaka hawa askari walishangaa. Nikauliza hii mguu imefula hivyo, nitaweza kwenda huko? Walitoa 100 wakaniambia mam, panda fikifiki, enda na 𝐏𝐕. Sasa ndio nilipanda ngari fikifiki nikaenda mpaka na 𝐏𝐕. Sijui kunaanzanga wapi juu ni mahali sijawahi ingia. Ilikuwa jambo ngumu na ni mimi na mtoto wangu. Nikapata soja alikuwa hapo ndiye alinidirect wakafima. Baadaye result venye silitoka ni jambo la kuhuzunisha. Nikapata sio mara ya kwanza, sasa tuko late. Hakuna dawa mtoto anaweza pewa.
Nikaambiwa mimba haiwezi zuilika, ugonjwa haiwezi zuilika, tukae baada ya 3 months ndio sasa wapime wajue hali ya mtoto. Sasa ndio nikapewa hiyo form, nikarudisha Newton, nikaambiwa niandikishe B3, nikaandikisha, nikarudisha tena na 𝐓𝐕, nikarudisha tena. Sasa vile ni bibi yake sasa akawa sasa ananiuliza ni nini. Mimi sikuelewa kwa nini ananiuliza hivyo. Kumbe aliniambia wewe enda mbele, mbatiro yake haikuwa mzuri kabisa. Vile alijua sasa niko na B3 kila kitu, akaanza vitisho. Umepeleka huko, huyu mtoto akiuliwa hakuna evidence sijui nini, una pesa utaweza. Jameni, sasa naambiwa na watu wenye anaambia huko nje. Hai, narudi nalia, nauliza Mungu wangu, mbona hii ikuwe yote? Yaani kuje nilalie mimi mwenyewe hivi mambo yote. Tukakaa hiyo siku, kesho yake 5 days ndio huyo jamaa alikuja kushikwa sasa. Akapelekwa Newton. Vile alipelekwa huko, bibi akakuja kuniambia, tumeambiwa kesho tuende asubuhi. Nikamwambia mimi sijui. Kusema kweli sikuenda juu niliambiwa mambo yangu imeisha. Vile walienda wakaona nioni huko. Kwa nini huko kuja na tulikuwa huko? Inaonekana hii kesi yako. Nikamwambia mimi maneno mingi sitaki na nimechoka. Naumwa na mguu, hii ni kesi nyingine mmeniwekea yenye hata sijui nianze wapi nimalizie wapi. Hii ni shida mmeniwekelea ya mtoto. Ndio masaa ya jioni hivi mwendo wa saa 10 wakanipigia simu, juu alishikangwa Friday, Saturday saa 10. Akaniambia kuja. Nikang'ang'ana tu nikaenda na mtoto wangu. Nakwambia ukisikia maneno matamushi yenye ilikuwa inatoka, mpaka mtoto wangu anaitwa Chisi. Nashindwa kwani Chisi anajua kujieleza chenye amefanywa. Yaani nalia kabisa, nauliza kwani nini? Nani alikuwa anamuita Chizi? Si ni bibi yake, yani juu vile aliona maneno sasa bwana ameshikwa, sio vile alikuwa anafikiria. Anaongea vitu yani inahuzunisha kabisa. Ndio siku moja akaniambia, wewe unajua huyu mtoto akuja uwawa hii familia sio mzuri. Nini hiyo kesi itaisha? Mimi sikufuatilia, nilimfuata. Yani nilikaa tu nikamwangalia tu nikasema Mungu msamehe tu. Juu ingekuwa ni ule mtoto wake. Saa hii huyo ni mtoto amefanywa hivyo. Hajapewa dawa hata. Naambiwa akae muda baada ya 3 months. Ndio sasa afimwe ajulikane hali yake. Sijui mimba ako nayo, sijui ugonjwa ndiye amepewa. Juu ukiona mtu akishikwa sio kitendo yake ya kwanza by then. Na kuanga Mungu amechoka sasa, yenye alikuwa anafanya kwa giza inaletwa kwa mwangaza. Sasa ndio nikaona sasa solution kila mtu akae mbali na mwingine. Hata waleo kila mtu anakaanga mbali na mwingine, juu niliona hiyo maneno hainifurahishi kabisa. So nikuuliza mama, sababu kabla uendelee, ushaifuatilia ukataka kujua kama kesi yake iliendelea ama iliisha? Imagine mimi sijafuatilia. Niliambiwa tu alipelekwa Inda. Lumande huko. Na nikiuliza hakuna mtu ananiambia kunaendelea aje. So hakuna mtu mwenye amekujibu kukuuliza swali lolote? Kabisa sijui kuko aje. Niko kwa giza kabisa sijui. So after hayo mambo yote, mambo ya rape, after kufanyika hayo mambo yote yenye kulifanyika, kuna jambo lingine limekufanyikia? Hiyo venye hii ya mtoto venye alishikwa akapelekwa ndani, kuna ofisa aliniambia huyu CID ametuma kwa huyo mama aache vitisho. Juu vitisho ilikuwa mingi sana. Vitisho ilikuwa kabisa. Kama gani? Mara unaambiwa unaweza vamiwa hapa sio mahali unakaa, unaweza uawa ujipata huko. Vitisho by then silikuwa. Silikuwa mingi sana. So after CID kuweza kuingilia, sasa ndiye alinyamaza. Sisikiangi chochote, alinyamaza sasa. Lakini kesi sijui inaendelea aje, juu nasikianga tu yako Inda. Hatujawahi enda kotini. Sijui. So mom, saizi after ya mambo yote yenye umepitia, tunaona uko na hii nini ya kutembea, uko nayo.
hizi clutches zenye unatembea nazo, maisha yako yakoaje? Kusema ukweli maisha yangu haiko mzuri. Kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea naamka naenda najitafutia. Sasa venye hiyo moto yani nyumba zilichomeka na nikajaribu kujirusha, mguu ndio ilivunjika. Vile ilivunjika sikuweza kufanya jambo lolote juu unajua mwili, yani ukitaka kufanya jambo lazima uwe mwili yako iko comfortable. Sasa saa hii hakuna hiyo, mguu haiwezi fanya kazi mzito kabisa. Kabisa siwezi fanya kazi. Juu ni kukaa na ngojea au niletewe nikose, watoto wanaishi njaa. Nani anakuleteanga? Imagine mwenye atajiishi tu asaidie. Naye hawezi kukuletea leo, alete kesho kulingana na maisha venye iko. Ni ngumu sana. Kwa hivyo kila kitu yenye iko hapa saa hizi umesema ni kuletewa, unaletewa. Hata kila kitu mnaona hapa ni kupewa, nilipewa. Hiyo kiti nilipewa juu nilikuwa na nini najaribu hivi, akaniambia ukichoka sana na kukaa na kulala unakaa hapo unyoroshe hii mguu juu ilikuwa tu hivi, plaster ilikuwa kutoka huku mpaka huku hivi. Mwingine akaona nimehangaika sana akanipea kitanda, na hata sio kitanda, kosi ni hii ya kuwekelea hivi, mkiangalia hizi ni bao tu zimewekelewa. Saa zingine inatuangusha ndio tunalala na watoto. Hapa mnalala watoto ngapi? Tuko watoto watatu, lakini kijana analala hapa chini. Mimi nalala na wasichana hapa. Hizi ni bao za kuwekelea tu, ukitoa tu hivi. Tuanisha sana. Si ati ni kitanda, mattress yenyewe haijafika mwisho, iko tu mpaka hapa nimeweka. Imebidi niweke nguo. Ndio mwenye atalalia hapa asia nini. Naona mahali imefika. Sasa ndio naomba mwenye atakisikia, yani ataona hiyo story yangu, aishi tu kama ni yeye, aweze nisaidia watoto wapate elimu ya kutosha, wapate chakula, na maisha yangu iendelee tu kama kawaida. Okay, kuna mtu ameona story yako pale na amesikia imemgusa, na pengine angependa maybe kuweza ku fight for your justice, kuweza kupigania huyu mtoto wako, kuweza kufuatilia hii kesi. Unaweza peana namba yako tafadhali? Namba yangu ya simu ni 0715 189 454. Inapatikana kwenye WhatsApp? Sina wanini. Ni kale kadogo. Miaka. Okay. Kana WhatsApp. So guys, if you're there na maybe umeguzwa na story yake ama umesikia imekuguza sana and you'd like to call her number is rolling on the screens. Namba yake tena ni 0715 189 454. Her number is rolling on the screens. You can call her anytime. Encourage her. Kama uko na mattress ungependa kumletea kitanda pia, na maybe umeshikwa na mzigo na ungependa maybe kusomesha watoto wake, weza kuwasomesha. We will be looking for. Mtoto wako anatokea shule saa ngapi? Anatokanga saa 11. We will be waiting to see whether we can interact with her daughter, tuweze kuongea naye, tuweze kumuuliza, tuweze kuhakikisha hiki kitendo cha rape kama kilifanyika. Sijui kama atakubali kuongea. Anakubali kuongea maneno? Huwa anaongea. Inamuuma kabisa juu hata kuna wakati nilifuata ameandika kabarua kidogo hivi. Ameandikia rafiki yake, anamwambia hii dunia ni mbaya na kuishi usiwe na marafiki wengi. Na yeye hakujua kama nilifuata, alikuwa ameandika mahali. Yani nililia tu, nikauliza ukiona mtoto anaongea kitu, yani ameandika tu amekumbuka rafiki yake. Hii jambo haikumfurahisha kabisa. Ilikuwa ya uchungu kabisa. Yeah. Anaitwa nani msichana wako? Anaitwa Winnie. Okay. Justice for Winnie. Kama uko pale and maybe you're a lawyer, hii ni familia ambayo iko na shida sana, na angependa at least justice iweze kupata justice because her daughter was raped, na wakati alikuwa raped ikafika mahali ambapo hawezi jua kama huyo mtu alishikwa ama ako rumande ama alidanganywa tu. So guys, let's try comment kwenye comment section, na kama kuna mtu paya ambaye ako na uwezo wa kuweza kusomesha hawa watoto, jitokeze tu. It's not all about money every time. Wakati mwingine tunasemanga kama umewezeshwa uko na nyingi, weza kugawia wale hawana. I was your host director Samaritan 254. Let's wait on the next whereby I will be interacting with her daughter, tuweze kuongea na Winnie atueleze
ni nini kilifanyika haswa. Until next time, I'm out. Peace. Kama unataka kupromote kazi nzuri yenye tunafanya, buy this t-shirt at only 1000 Kenya shillings. Hoodie inago 2500. Kama unabuy zikuwa mbili, 2000 each. That is 4000 for 2 hoodies. You show me, yes, that I cannot take it for granted. Love that you show